Maelekezo yafuatayo yatakuonyesha jinsi ya kutumia mtandao wa Pendwa kwenye laptop au kompyuta yako. Utafungua programu ya Google Chrome au Microsoft Edge. Utaingiza tovuti www.pendwa.app/shows. Baada ya hapo utafungua page kama hii, Pendwa Shows. Hii ndo homepage ya mtandao wa Pendwa. Kwenye ukurasa huu tunaona kuna kitufe kimeandikwa Get Started. Utakliki kwenye Get Started. Utapeleka kwenye ukurasa huu wa kutengeneza akaunti yako. Kwa wale ambao tayari mmeshatengeneza akaunti, utaenda hapa chini utaona umekuandikia existing user, uta sign in. Utagusa kwenye sign in. Utapeleka kwenye huu ukurasa wa kusign in kwenye akaunti yako. Kama ulitengeneza akaunti yako kutumia mtandao wa Google, utatumia kitufe hiki. Kama ulitumia Apple au Facebook, utafanya hivyo. Kama ulitumia email na password, utaingiza email yako na password yako, utaklik sign in, utaendelea. Kwa wale ambao bado hamna akaunti, basi tutarudi kwenye ule ukurasa wetu wa kutengeneza akaunti. Unaweza kutumia Google, unaweza kutumia Apple, unaweza kutumia Facebook, au unaweza kutengeneza akaunti yako kwa kutumia email na password zako. Kwa sasa hivi nitatumia mtandao wa Google kutengeneza akaunti yangu. Utaniambia nichague akaunti ambayo nataka kutumia, nitachagua akaunti. Baada ya hapo tayari nitakuwa nimeshatengeneza akaunti yangu. Baada ya kutengeneza akaunti yako, sasa ni muda mwafaka kutengeneza profile yako ya kutumia kuangalia movie. Utaklik kwenye kitufe hiki. Utachagua jina. Alafu utachagua picha ambayo itaambatanishwa na profile yako. Nitaklik save. Ukurasa huu utakusaidia kuchagua jinsi gani unapenda kuangalia movie kwenye mtandao wa Pendwa. Kuna mifumo miwili. Mfumo wa kwanza ni mfumo wa Pendwa Premium ambao ni subscription ya kila mwezi. Mfumo wa pili ni mfumo wa kununua na kuwazima movie bila kuwa na subscription ya kila mwezi. Kwa sasa hivi nitachagua mfumo wa pili. Nitaklik continue. Baada ya hapo utaona kwamba nimemaliza kutengeneza profile yangu, nitaklik finish. Utaona kwamba nimezawadiwa credit 2 ambazo naweza nikatumia kwenye kuangalia movie ndani ya mtandao wa Pendwa. Nitaklik okay. Kwenye ukurasa huu sasa nitachagua profile yangu ili niweze kuanza kuangalia movie. Ukurasa huu ndio homepage ya Pendwa. Hapa utaona tamthilia na movie zote ambazo ziko ndani ya mtandao wa Pendwa. Hapa juu utaona kwamba kuna tamthilia moja inaitwa Safari Yangu. Nikitaka kuiangalia nitakliki play. Sasa kwa sababu natumia mfumo wa kununua na kuazima movie, hapa utaona napewa option ya kurent au kuazima sehemu ya kwanza ya tamthilia hii. Utaona kwamba hapa juu na credit 2 ambazo nilizawadiwa baada ya kutengeneza account. Nitakliki rent episode. Nita confirm rent now kwa credit 0.99. Baada ya hapo nitaweza kuangalia sehemu hii ya tamthilia hii. Nikitaka kurudi kwenye tamthilia yenyewe nitaklik hapa juu kwenye back. Na nikitaka kurudi kwenye homepage nitaklik kwenye home.